mtaa iko na class. Ni ile mtaa hata ukitoka wapi ni mtaa unaweza karibishwa na ublend na wasee. This is the smallest ward ambayo tunayo Kenya mzima. Mimi naitwa Sarah Sumundi na mtaa yangu Kaundani. Mtaa yetu Kaundani na majina tofauti tofauti. Kuna Kahawa City of Angels, kuna Gafe, kuna Kahawa Chungu. Na Kahawa Chungu kwanza tulianzanga mapema. Wale mabrozetu walikuwa mbele. Walikuwa naitwa Kahawa Chungu, wakati mihola hapo ilikuwa inajiita Kahawa Chungu. Kuja sasa hawa vijana wako mtaa saa hii, wanaita Kahawa City of Angels. Mtaa yetu ya Kaundani kama ni masuperstar kwa nao. Kina Tina Ogal, Drayvon, Lady Citizen. Kenda tu wanja ni Polibola kwa Kenya Pipeline, Kevin Kimani, bro wake wanja, Tasker, Saya Mendo Pro, pia Rambe Stars anacheza. Hii ni mtaa, tunataka talent ambaye itulishi, sababu tuangalia sahi world, talent unatulisha. And then agriculture pia, tumeanza kuembrace kama vijana, tuone vya tuweza weka makuku, tuweke ka greenhouse tumeyeka, na tunaacha tuone pandu za tuwa tuwa. Si kila saa ni wetu kula job, na vijana wafanya job yao. Kuna mavijana wetu. Ama vijana wetu ndio wanacontrol ile matatu industry. Na hata saa hii tunajipanga kama vijana kama tuza shika hata matri yetu. Wale mavijana wetu wa stage pale tushike matri yetu na tukue na sako yetu ya matri hapa mtaani. At least tunampawa vijana na vijana kukua. Responsibility mkujo kwa sisi vijana wadogo sasa. Tuangalie venye mtaa tunaweza shikana. Na tutafute mpaka elective seat tuone vile tuweza chukua mtu wetu mmoja kuwe represented na tuone vile tuweza. Kama ni kura vijana wachukue. Kama ni voting vijana wachukue. Kama ni political activities vijana tukue. Na vijana tukae strong na tushikane. Ile project yori na kuja tusidharau job ni job. So that tuwe shilingi hapo, tuwe shilingi hapo, tuwe shilingi hapa. Ndio family zetu zigrow. Na pia sisi tuko great leaders na tutambulike. Tuseme Kahawa hapa ni vijana wanajitambua.